kazi ya Mungu alikusalia. Nashukuru. Nashukuru wakuu kinzi wamenena waheshimiwa. Maana ni kazi ya Mungu. Na furaha pia naendelea kuwaombea ushindi tu na wasaa wao. Maana Mungu akosolewi. Ndio wangu wafasi ni kwamba wawe na supra na waendelee kumomba Mungu, maana wale wote wanaokubaliwa na Mungu lazima wajaribiwe kwa tanuru ya moto. Yes.